Na mkaribu kwa taarifa kamili mtazamaji. Licha ya serikali kutangaza kuwa imeanzisha uchunguzi juu ya mauaji ya wanajeshi wake nchini Somalia, hali ya sitofahamu inazidi kugonga vichwa vya habari, huku kukiwa na madai ya serikali kuficha idadi kamili ya wale ambao waliuawa katika shambulizi hilo. Al-Shabaab ambalo linatajwa kuwa la tatu na kubwa zaidi dhidi ya wanajeshi wa Umoja wa Afrika nchini Somalia, kuna hofu sasa kambi nzima ipo chini ya himaya Al-Shabaab, huku wanajeshi wengine wa Kenya walioponea wakiwa mateka wa Al-Shabaab. Mwanahabari wetu mpekuzi Muhammad Ali, ambaye ametoka likizoni, anatupa taswira kamili ya matukio hayo. Mwaka wa 2010, wakati ambapo KDF iliingia kwa mara ya kwanza nchini Somalia, nilikuwepo kuangazia safari ya kutafuta suluhu na haki ndani ya ngome za Al-Shabaab. Vikosi vikuu vya angani na ardhini vilitua na kuzama vizima vizima nchini Somalia kupitia mipaka ya Kiunga na Liboi, huku vikifanya mashambulizi kemkem chini ya kauli mbiu Operation Linda Nchi. Miaka sita baada ya kutoa ushindi katika ngome kuu za Doble, Kokani, Kismayu na kuwafurusha Al-Shabaab, jeshi la Kenya lilipata pigo kubwa zaidi kuwahi kutokea baada ya kuuawa kwa wanajeshi wake, kutoweka kwa wengine na wengine zaidi kutekwa nyara na wana Al-Shabaab. Baada ya mashambulizi hayo, duru zinatuarifu kuwa ilikuwa vigumu kwa KDF kuwashambulia na kuwaokoa Wakenya zaidi, kwani ndege zao za kivita hazingeweza kufanya mashambulizi kwa kupaa kwa karibu, kwa sababu hazikuwa na vifaa vya kuzuia makombora. Taarifa iliyotolewa na kundi hilo imesema kuwa katika shambulizi hilo, wapiganaji wake waliteka magari kadhaa ya kijeshi na wanajeshi kadhaa wa Kenya ambao hadi sasa wanazuiliwa na kundi hilo. Mtandao na redio ya Al-Shabaab Andalus imedai kwamba jumla ya wanajeshi 12 wa Kenya wameshikwa mateka na kundi hilo, na hata kutoa sauti zao ambazo KTN imepata na kala zake. Hata hivyo, hatujathibitisha iwapo sauti zifuatazo ni za wanajeshi wa KDF. I'm from Central part of Kenya. I'm aged 30. I've worked in the service for 7 years. I've been working here in Somali for 2 weeks now, whereby on 15th January 2016, camp was raided by the Al-Shabaab. The attack happened at around 5 in the morning, whereby we were overpowered by the Al-Shabaab. So I'm part of the Kenya Defense Forces personnel serving in Somalia at a place called Elade in Gedo region. Some of my colleagues were killed and some of us have been taken hostage by Al-Shabaab. We are in their custody as prisoners of war. I'm appealing to the government of Kenya and the African Union to facilitate our release peacefully from Al-Shabaab, so that we can go on with our daily lives. Huenda wakatumia hawa kama kikomboleo, ransom. Wakasema hivi kwamba wafungwa wale ambao wameshikwa na nchi nyingine kama vile Kenya na nchi kama hiyo Uganda na nini, ambao wanatuhumiwa, ambao ni watu ambao ni washirika wa Al-Shabaab, kwamba waachiliwe ili na wao waweze kuachiliwa, ili kubadilishana wafungwa wanaofanya hivyo. Lakini kama unavyoelewa, mpaka sasa hivi hatuna habari za uhakika ni wangapi ambao wako mikononi mwao walio hai. Katika siku za nyuma wameweza kuwaachilia watu wakiwa hai, na mara nyingi itategemea sio Kenya peke yake kuingilia kati kwa nchi za magharibi kujaribu kuisaidia Kenya
katika kuwakomboa hao wanajeshi ambao ni mateka kwa sasa. Kundi hilo la kigaidi, kando na kukiri kutekeleza mashambulizi hayo, limedai kuwa limewaua wanajeshi wengi wa Kenya katika shambulizi hilo. Taarifa zinazokinzana na idara ya ulinzi ya Kenya iliyoamua kutotangaza hadharani idadi ya wanajeshi waliouawa kabla ya kuwafahamisha familia zao. I'm talking from Mombasa. I can't precisely tell you 1, 2, 3, 20, 30, 40. I've said a very, very heavy casualty has been inflicted on the enemy. That's what I'm saying. And the enemy lost more than we did. But that statement will come from once the operation is fully completed. Search, rescue, and recovery operations are ongoing as we are able to evacuate our soldiers from the operational areas. And once we inform the families, we will update you. We will fight them deep in their hideouts. We will smoke them out of their caves, and we will follow them to the end in honor of every drop of blood of our fellow Kenyans. Mashambulizi hayo yaliyofanyika El Ade, eneo la Gedo, takriban kilomita 60 kusini mwa mji mkuu wa eneo la Garbahare, yalionekana kupangwa kwa makini, huku duru zikitoarifu kuwa Al-Shabaab huenda ilipata taarifa kuhusu hali ndani ya kambi ya KDF kutoka kwa waasi wanaounga mkono Al-Shabaab. Taarifa zinazojiri sasa zinasema kuwa majasusi wa jeshi la Kenya, almaruf Military Intelligence Unit, wanadaiwa kupata taarifa hizo siku kadhaa. Inaarifiwa kwamba wapelelezi wa jeshi la Somalia walitoa habari za kuwepo mpango wa uvamizi wa Al-Shabaab. Duru zaidi zinatuarifu kuwa wengi wa wanajeshi waliouawa walikuwa wapya kwenye kambi hiyo. Waliwasili baada ya kuondoka kwa kikosi kilichokuwa na uzoefu zaidi. Kufikia leo, meza ya upekuzi ya KTN imefahamishwa kuwa wanajeshi 13 walionusurika mashambulizi hayo wamefika salama salimin mahala pasiri baada ya kutembea kwa siku kadhaa wakisubiri kuokolewa. Kwa sasa hali itasalia ile ile ya kupokea miili na manusura, huku familia zikizidi kuuliza maswala nyeti pasi na majibu. Muhammad Ali, KTN News, Nairobi. Kumbuka mtazamaji, baadaye kwenye KTN News tutaendelea na mjadala wetu kuhusiana na swala zima hili, tukiangazia sana taarifa za ujasusi ambazo zinasemekana zilikuwepo. Na ili kukushirikisha kwenye taarifa za KTN leo tunakuuliza kwenye kauli yako, je, una imani na asasi za kijasusi hapa nchini Kenya? Je, una imani na asasi za kijasusi za Kenya? Kushiriki ni rahisi, 22155 ukianza na neno ndio au la. Vile vile kwa wengi tu, labda unaweza kutufuata kupitia mitandao ya kijamii @alimanzu @KTN leo, ambapo tutaangalia baadhi ya matokeo vile ambavyo wanavyokuja kupitia @alimanzu na vile vile @KTN leo. Tutakuwa pia tunapokea baadhi ya hisia zenu kuhusiana na swala hili la je, una imani na asasi za kijasusi hapa nchini Kenya. Tuendelea na taarifa zetu. Wakati baadhi ya miili ya wanajeshi waliouawa na wanamgambo wa Al-Shabaab nchini Somalia pamoja na walionusurika mikononi mwa magaidi hao ikiendelea kupokelewa humu nchini, idadi kuu ya familia zilizoathirika bado hazijafahamu waliko wapendwa wao. Mwanahabari Lofty Matambo alipata fursa na kuzungumza na baadhi ya familia hizo, hususan katika kaunti ya Nandi ambako idadi kubwa ya vilio vinaendelea kusikika, na hii hapa ripoti kamili. Kwa makini, mzee Sirikwa anapitia mshororo baada ya mshororo kwenye gazeti hili, akitaraji kupata majibu ya maswali yake tele kuhusiana na aliko mwanawe. Mkewe ameiganda rununu hii tangu siku ya Jumamosi lilipotokea shambulizi hilo katika kambi ya kijeshi ya KDF Somalia. Anapiga dua kwamba kupitia kwa simu hii ya mkononi watapokea ujumbe wowote kuhusu mwanao mwanajeshi. Mara ya mwisho kuzungumza naye yapata siku 6 nyuma. Tuelewe kwamba tutapanga mashishi namna gani. Watu wanakuja, wengine wanataka kutusaidia, lakini sasa atuelewe kama tutasaidika namna gani, sababu atujue hata tutapanga itakuwa lini. Ama mtoto wetu kabisa ako bado still ako missing, na wale wengine wenye nasikia bado hawajapatikana mpaka sasa.
Kibaridi cha msimu wa mvua unaoshuhudiwa katika kaunti ya Nandi kwa sasa si lolote wala chochote kwa jamaa na marafiki kukutana ili anga kuifariji familia ya Bwana Sirikwa, ambayo hadi sasa inaisubiri serikali kutoa majina haswa ya wanajeshi majabari waliokufa mikononi mwa Al-Shabaab pamoja na wengine wanaoshukiwa kutekwa nyara, japo serikali bado ikimya. Tunajaribu kafmenu kama inawezekana watuchulishe, na kama yetu wako ndani na amekufa, tunaomba tu harakishe, alafu walete watupatie mwili sisi tukuje tusike mtoto wetu. Shaka na mahangaiko akilini ni dhahiri, anasema kila kitu kimezagaa akisubiri hata chembe ya habari za aliko nduguye wa miaka 22 Wesley Kimeli. Na mandugu sangu wengine na matatu sangu wako nyumbani wanastahili warudi kasini, lakini hakuna sasa vile mtu anasaruti kasini, na tunajua tuko kuna kitu imefanyika na tunajua ndugu yetu wako mundani. Imekuwa subira chungu ambayo familia nyingi hapa Nandi na Uasin Gishu hazina uhakika iwapo subira hiyo itavuta heri ama shari, lakini kufikia Jumanne jioni hakuna familia iliyokuwa na habari rasmi kutoka kwa serikali hapa, ripoti za wanahabari zikiwa ndizo za pekee wanazozitegemea, huku macho na masikio yao yakiwa wazi na tayari kupokea lolote. Lofti Matambo, KTN Leo. Na poleni kwa wote ambao mmefiwa. Kukuwafahamisha pia ni kwamba baadhi ya miili pia tunaarifiwa kwamba inatarajiwa kuingia usiku wa leo, yani wakati wowote kuanzia sasa, kutoka kule Somalia. Kukukumbusha tu swali la kauli yako hii leo tunakuuliza mtazamaji: je, una imani na asasi za kijasusi za Kenya? Je, una imani na asasi za kijasusi za Kenya? 22155 ndio nambari ya SMS ambayo unaweza tuma maoni yako, vile vile wale ambao wana hisia zao kupitia mitandao ya kijamii @alimanzu na @ktnleo, unaweza kuwasiliana nasi pia mkutuelezea namna hisia zenu zinavyosema. Naendelea kutazama taarifa za KTN leo, na pumua kidogo tu, pata kamusi ya leo, nitarudi tuje tuendelee na taarifa zaidi, usiende mbali. Kamusi ya leo inaangazia neno kebehi. Neno hili linamaanisha mzaha wenye kukasirisha. Mfano kwenye sentensi: jamii ya Wazaramo hupenda sana kuwakebehi Wasukuma kupitia picha wakiwashinikiza waende na wakati. Naam, karibu tena mtazamaji kwenye taarifa zaidi. Ni kwa huku Kenya ikiendelea kuomboleza vifo vya wanajeshi wake ambao walishambuliwa nchini Somalia. Vita dhidi ya ugaidi vimeonekana kupamba moto hususan hapa nchini. Hii ni baada ya polisi mapema hii leo mjini Malindi kule saa za asubuhi kwenye kijiji cha Chocha, eneo hilo ambalo walipambana na baadhi ya washukiwa ugaidi na kupelekea wanne kuuawa. Silaha kama vile magurunedi, ramani ambazo zinaonyesha vituo vya ulinzi sehemu za Lamu, Malindi na hata Garissa, na hata vifaa vya mawasiliano mtazamaji viliweza kupatikana kutoka kwao. Mwanahabari Mark Namaswa anaarifu zaidi. Safari ya washukiwa hawa wa ugaidi katika kaunti ya Malindi ilifikia kikomo kwenye nyumba hii. We went there at around 2 a.m. We knocked the door, but instead of opening, they threw a hard grenade towards us. Kwa mujibu wa OCPD wa Malindi Matawa Mushangi, mshukiwa Suleiman Mohamed na wenzake watatu walipatikana kwenye eneo la makazi, na makabiliano ya bunduki baina yao na polisi yakaanza. Among the deceased, we had a list of 6 very wanted persons, and the one in the middle here is among the ones who were fatally injured by the police. Washukiwa walipatikana na laini za simu na ramani ya njia za kutoka Lamu, Malindi hadi Garissa. Ramani hizo pia zilionyesha vituo vya upekuzi vya polisi. The following items were recovered from the scaffold: 5 hand grenades, 1 Browning pistol with magazine of 2 rounds of 7.65 millimeters and ammos, 1 laptop with full of literature, 10 mobile phones, 12 spent cartridges of 7.62
22mm special and used Safaricom and Orange SIM cards. Eneo la pwani ya Kenya limetoa mazingira mwafaka kwa magaidi kutokana na urahisi wa kuelekea Somalia na mazingira ya mafunzo ya itikadi kali zinazoupa ugaidi nguvu haswa kwa vijana. Imagine if these suspects were let free, they would have caused enormous damage somewhere. But we really want to thank those citizens who are coming on board and saying, no, enough is enough. This region must be safe. We must resuscitate tourism. Haya yanajiri huku Kenya ikijizatiti kutoka biwi la simanzi baada ya shambulizi dhidi ya majeshi yake Somalia lililotekelezwa na wanamgambo wa Al-Shabaab. Kwenye kisa cha kufumaniwa kwa magaidi Malindi, washukiwa wengine wanasemekana kutoweka kupitia paa la nyumba hiyo wakiwa na majeraha ya risasi. Polisi wanaendelea na msako. Mark Namaswa, KTN News. Na mtazamaji, kando na vita hivyo dhidi ya ugaidi, kumbuka kwenye sehemu ya pili ya KTN kupitia KTN News tutakuwa tunajadili swala la namna ujasusi unavyotumika katika kuhakikisha kwamba taifa li salama, na vile vile sheria ambayo inayoangazia ama inayodhibiti wale ambao wanaopenda kutumia mitandao ya kijamii na kuchukua picha ambazo hazistahili kutundikwa mle ndani. Je, sheria inasema nini? Usiende mbali, kwani kwenye muda usiokuwa mrefu kwanza nitakuja na taarifa za michezo hapa KTN. Usiende mbali. Naam, karibu tena mtazamaji kwenye meza ya KTN leo michezo. Klabu ya Bandari inaendelea kujiandaa kwa msimu mpya wakiwa na matumaini makubwa kuwa wataandikisha matokeo bora zaidi kuliko msimu uliopita. Klabu hiyo ilifaulu kuwasajili wachezaji sita ili kuimarisha kikosi na vile vile kuwa na uwezo wa kushiriki ile michuano ya ligi kuu humu nchini pamoja na michuano ya mashirikisho barani Afrika. Moses Wahisi na taarifa hiyo. Baada ya kuwa na msimu wa mwaka 2015 uliofana, Bandari FC ina ari ya kuboresha matokeo ya msimu wa mwaka 2016. Kando na michuano ya ligi kuu nchini, Bandari itashiriki katika kiputo cha mashindano ya mashirikisho barani Afrika, ngao ya GoTV na kinyanganyiro cha timu nane bora nchini. Kikosi hiki kimewasajili wachezaji wapya ikiwemo Dan Serenkuma, mchezaji wa zamani wa Gor Mahia, Bernard Mangoli na Edwin Wafula kutoka AFC Leopards, Edin Lavatsa kutoka Mathare United, Feli Mulumba wa Sofapaka, pamoja na Mesha Karano kutoka Chemelil Sugar. Ni kujipanga kwa upande wa hapo, ni mambo ya utaalamu sasa. Ni mazoezi uzito gani watakuwa wanafanya ili wawe katika hali nzuri. Kujumuishwa kwa mshambulizi Dan Serenkuma katika kikosi cha Bandari kilisababisha kuchujwa kwa mganda mwenzake Lawrence Kasada pamoja na Eric Okoth, lakini kwa Serenkuma kibarua ni kung'aa mwaka huu. It's like the first time to be there, but we have to show people that we can. So everyone is ready, me too, I'm ready, so that I can give what I can so that we can progress. Kibarua chao kikuu hata zaidi ni kwa mkufunzi wao mkuu Tahir Muhiddin kuhakikisha kuwa wachezaji wake wanaoana ipasavyo, hii ikiwa ni kabla ya mwanzo wa ligi mwaka 2016, jambo ambalo litawasaidia kutamba hata zaidi. Utachezwa mpira, wale wanacheza mpira, sisi tunacheza mpira. Mi sioni mambo ya hayanitishi wala hayaingia kilini mwangu kwamba ni mara ya kwanza. Si mara ya kwanza sisi kucheza mpira. Kwa hivyo tunajua kujihami, tunajua kutengeneza pale katikati na tunajua kumalizia. Katika msimu wa mwaka 2015, Bandari ilimaliza katika nafasi ya 4, na msimu wa mwaka 2016 kwa vyovyote vile kijasho kitowatoka ili kuboresha msimamo wao. Moses Wahisi, KTN Michezo. Kwingineko, shirika la mchezo wa table tennis nchini yani KTTA linapanga kueneza mchezo huo nje ya jiji la Nairobi kama njia mojawapo ya kuwahusisha wachezaji kutoka maeneo yote nchini. Shirika hilo linaazimia kuboresha mchezo huo kwa kusambaza vifaa katika kila county kwa lengo la kupata watu watakaoshiriki mashindano ya Olimpiki mwaka 2020 nchini Japan. In the long run, I am sure the level of playing, the talent identification will be able to achieve it. Many times
For example, when we go to the Commonwealth Games or All African Games or even the Olympic qualifier that are coming, many times you're usually asked if you are going to win a medal. You cannot win a medal within 1 month of preparation. It takes time for you to prepare. If you are to win a medal right now, it will take us maybe 4 years. Kwingineko, mtazamaji, timu ya Rwanda imeandikisha ushindi wake wa pili kwenye ile michuano ya kundi la A kwenye mashindano ya mataifa ya bara la Afrika kwa kuilaza Gabon mabao mawili kwa moja na kujikatia tiketi ya robo finali. Katika mechi yao ya kwanza, Rwanda waliwafunga mabingwa wa bara la Afrika Ivory Coast bao moja bila jibu. Na mtazamaji, naarifiwa kwamba taarifa hiyo ndio inatukamilishia taarifa za KTN leo jioni hii. Asante sana kutazama. Kwenye muda usio kwa mrefu tutaanza mjadala wetu kupitia taarifa upande wa KTN News. Hadi hapo kesho, kwa heri.